wa Kenya, habari zenu. Naitwa Brian hapa. Agent alinileta Dubai. Ni ile opsi ya kupata kazi, kufika huku hakuna kazi, kazi yenye ulikuwa umetaka sio hiyo amekupeleka. Unaenda kina kuramba. Mimi kikaniramba manzi na nikaenda na lala nje. Na lala nje sina kitu ya kukula, uwezi yoga, unaona? Yaani unajipata tu na unaona hii joto venye iko saa hii kama unalala nje. After that, hiyo process ya kulala nje manzi nikaibiwa passport yangu. Ilikuwa kwa bag, passport ilikuwa ndani ya bag, visa, ID yangu ya Kenya na driving license. Ikapotea hivyo. Hey, nika feel nime give up na life jo. Nikauliza, nikaambiwa niende kwa polisi ni report, ku report. Nikangangana, nikapata hiyo lost certificate. From there nikaenda embassy. Pia kuna certificate walifaa kunipatia, wakanipatia. So after that ndio niko stuck naomba usaidizi manze. Na wameniambia ni ticket imebaki na pass out. Nimekuja tu kwenye leo haki kwa moyo mkunjufu. Mnisaidie nipate ticket nitoke huku cause heri mtu ateseke kwao kushinda hii nchi ya Muarabu bana. Joto ni mingi na uwa watu huku. Joto ni mingi sana. Naomba tu mnisaidie. My visa inafaa ku-expire this month 23rd. Na I'm really worried nikiingiza overstay kitaniramba even zaidi. Ndio maana nimemake this video leo. Mnisaidie na Mkenya yote yako Kenya. Anataka kuja Dubai usijaribu. Dubai hakuna kazi. Dubai hakuna kazi, agent asikudanganye ati kuna kazi huku. Nimepatana na wengi wa kimawaranga, but situation yangu ni different. Mimi sina passport. Siwezi tafuta kazi bila passport. Yaani niko tu. Unaona? Naomba tu mnisaidie. Nipatie ticket. Na unajua hii season pia watu wanarudi home wengi. Ticket iko juu. Naomba tu mnisaidie manze. Mnaona tu venye hii jasho inatoka hivi. Hivi ndio joto iko. Like jua inawaka kuwaka. Yenye hata kulala nje ni shida. So kama mnaweza nisaidia ndashukuru sana nirudi home. Ni ticket tu nimekosa na pass out. Hizo zingine nimengangana nikapata. So tafadhalini mnisaidie tu ni back home jo. Ndashukuru sana. Na Mungu awabariki. So I talked to this boy, this guy, this is a man. Nimeongea naye. Yeah, Brayo amenieleza what transpired. It was a really, really touching story. Kitu ambapo my agents wanafanyia watu hapa nje. Ile radi my agent inawangojea. This agency inaitwa Ali Khan International Recruitment Agency. Brayo ameniambia iko hapo opposite Kasarani Police Station. So if you know this agency, Ali Khan International Recruitment Agency, kwapo Kasarani Police Station, opposite Kasarani Police Station, avoid this agency at all costs. Hii agency ilichukua 250,000 from Brayo. Ikawambia inawaleta kazi ya kampuni. Watu wakafurahishwa huku na mavisit visa kufika huku, umejipata Razal Kaima. Razal Kaima kwa nyumba ya Muijiptian, imagine mtoto wenyewe umemtoa Kenya, umemleta huku, ameenda kungoa nyasi na mkono. Na salari ya 600. How painful is this? Hii ni ukatili na unyama inakuwaje? Agency, amnanga raw ama what's usually happening to these to you guys? Sijaielewa. No? Then amechanganywa hapo, yeye ndio Mkenya peke yake. Then amechanganywa na Wanigeria na wa Cameroon ama West Africans. Hao ndio walimwibia passport. Passport yake ikaenda tu hivyo. After kukakaa hapo sasa akaona yenyewe hali hapa si hali kwa sababu passport imeenda. Umetoka nje, at least ni kijana ambaye mimi namrespect Brayo. At least you know these are the kind of people wenye hata tisa hata kama unasaidia uko na roho ya kumsaidia kwa sababu mwanaume mzuri ama mwanadamu mzuri you una sense a danger in front, you tackle the danger before ikufikie. Brayo ameona kuwa yenyewe visa yake na expand next week on 23rd. Ako na only few days to go. You know, amejiongelelea mapema kuwa guys, help me since I cannot get a job here because sina passport. Nisaidieni tu at least nikalipie outpass na nilipie air ticket niende home. Guys, let's help this boy. Amejiongelea. I really felt the pain. Mimi nimeya pledge already nitamtumia 10,000. Kwa hii till number, hiyo till number ambayo iko hapo, hii till number itakuwa tunaweka ni ya kusaidia watu ambao wako na cases special kama za Brayo. Usikue huku uko na overseas 3 months na unakuja hapa tukusaidie.
ukijiongelea mapema, at least isikuwe mzigo pia sana kwa tumbo, nataka kusaidia, unasaidika. Don't wait until it's too late. So hiyo till number ambayo iko hapo guys, too many anything. Sotano tao itafikisha huyu jamaa, tumkatie ya ticket by Saturday or Sunday. Mimi nitaenda personally place yuko, tumkatie ticket, nimpeleke tukate ticket. Niko na connection kwa mtu ambaye ako kwa labor huko kwa Amer, naongea na huyo mtu aone vile tutapata outpass yake, even though kesho ni Friday, hata kama itakuwa latest Tuesday or Wednesday, hiyo overseas ya siku mbili hiyo tunaweza mlipia. Pesa ambayo itabaki, kama itakuwa imebaki, at least umpatie aenda kaanze nao maisha home, hata kujishikilia nao wakati anafikiria what next. But agency Alikan International Recruitment Agency, you are animals. Anyone dealing with this agency, avoid at all costs. This is so painful. Uwezi fanya mtoto wenyewe saizi hana hata pale pa kukaa, ni best yake tu. Nimeongea naye hapa, ame host, nimeongea nao today more than 10 minutes when I was talking to them. Like, you can even hear the voice of this guy is traumatized. Yani huu ni mtoto wenyewe umeleta huku after amekulipa 250k unamtesa hivi. And guys, wenye wameni tag kwa hii video, thank you so much, kwa sababu nimekuwa tagged more than 15 people. And this is not right. Guys, let us see how we can help this guy as much as soon as possible. Visa can expire on 23rd on Monday. So, please, let us do something as Team Strong. Tusingoje mtu aingie overstay ndio tuanze kumsaidia, kwa sababu now with that hatuwezi msaidia na kazi. Wacha tumsaidia aende home aka dust the inaendwa kurab to dust the shoulders, dust the kizungu ni ngumu, okay, akajipange tena ndio arudi huku kama anataka kurudi tena. But this is so sad, this is very bad. Till number ndio hiyo. Do us whatever you want to throw apple. God atakubless. Tupeleke kijana yetu home. At least. This is very bad. Pole. So, kwa hiyo story umesikia, na maybe tungetaka kujua kutoka kwa mmoja wenu ama kwa kila mtu, alipa commission ya ngapi na ile kazi alikuwa ameandikiwa kwa contract, na kama ulipewa hiyo contract ukasoma kutoka Kenya na zile copy maybe mko nazo, kama wewe ulisign contract ya nini? Mimi nilisign contract ya cleaner. Na huyu mwingine, commission ilikuwa pesa ngapi? Commission ilikuwa 150. Na huyu mwingine brother? Mimi nilisign contract ya security, commission ilikuwa ni 200,000. 200,000. Mimi nilisaini contract ya cleaner to 150. Mimi nilisaini contract ya security, commission ilikuwa 180. Mimi nilisaini ya cleaner 150. Nilisaini ya cleaner, commission 150. Nilisaini ya cleaner, commission 180. Cleaner, commission 150. Mimi nilisaini ya cleaner, commission kato 170. Nilisign cleaner, commission 150. Mimi nilisign ya cleaner katoa commission 150, na hizo expenses zingine hapo alisema pia tukatoa like 10,000 ingine hapo, so ni 160. We, mmesikia saizi Kenya imekuwa moto na imekuwa very difficult for everyone. Kila mtu unasikia mtu amelipa 200,000, 200,000 kwa kazi ya security, but kufika mtu amepewa kazi ya mjengo, wengine hata hapa hawana kazi. Kama uliwatch ile vitimbi, kama uliwatch ile program ilikuwa ya vitimbi, there was a lady called Nyansuguta. Nyansuguta ule wa Mugaka. That lady, her real name is Eunice Wamboi. Saizi amejibleach, anakaa Filipino. Huwezi sema ni yeye huyo. But that lady, she's here in United Arab Emirates. And she's coming Kenyans. She's coming Kenyans in a very, very big way. Na in my last video, nilijaribu kuexplainia watu, nikajaribu kuexplainia venye wanafanya. Ako hapa United Arab Emirates, anadanganya my agent Kenya that akona connection za job. My agent wanaenda wanatafuta wasichana na watu wengine wa Kenya, wanawambia kuna jobs Dubai. Watu wanatoa commission kwa hizo maofisi za my agent. Wakifika hapa wanakuja wanachukulio na Nyansuta. Now understand me. Before huyu Mkenya travel, hajui Nyansuguta. Yeye anajua agent. But anaambia ukifika kwa airport, someone will pick you.
Nyansugu ta anachukua hawa sichana anawapeleka kwa some shady shady companies ambao hawana connections za job. Wao wasichana wanafika huko wanakaa wanamaliza miezi mbili, wanamaliza miezi tatu, hawajaenda job. Hawajapelekwa job. Wanaanza kuingia overstay. Wakianza kuitisha passport zao because sasa wanaanza kupea hiyo kampuni pressure. Hii kampuni inachukua msichana inamrudisha kwa Nyansuguta. Because quote in quote Nyansuguta anajipresent kwa hizi company as an agent and she is not an agent. Nyansuguta doesn't have an office in UAE. She doesn't have a license. Sasa amejipeleka, amejiprofile as an agent to these companies here in United Arab Emirates. So wala wasichana wakianza kupatia kampuni pressure, wanarudishwa kwa Nyansuguta. Nyansuguta anachukua passport zao and anaanza kuwadaisha mpaka mnipatie sijui 100,000 ile visa yenye ulikuja naye na ticket urudishe. And these companies zenye Nyansuguta ana operate nazo, they are catering for visa and tickets for these ladies. At the same time these ladies wamelipa commission kwa agent Kenya. Na ule agent analipa Nyansuguta. So we Nyansuguta ni pesa gani unatoanga kwa mfuko ndio uweze kuchukua passport ya msichana uanze ku claim that upatiwa 100,000? Hiyo ni ukora and you are a scam. And after nimeweka hiyo video, she had the audacity to call me and kuniambia, oh, sijui UAE their laws, sijui you will see my lawyer, sijui for defaming. My friend, you can take me wherever you want. Go and report to any police station and I will come myself. Hata hao mapolisi hawatakuja kutafuta. I will come myself. Face me. Face me head on. Because you are a scam, you are a thief. Huyu msichana huyu anaitwa Nyansuguta Eunice Wamboi. Alikuwa amesimama MCA na nomination ya Jubilee. Akaanguka kwa nomination huko Clay City. Clay City ward. Baada ya kuanguka nomination, amespend pesa kwa campaign, I think akafirisika. Instead ya kurudi kwa vitimbi na kwa TV, msichana alikimbia UAE. Amehangaisha wa Kenya hii United Arab Emirates. I can tell you for a fact, my inbox is full of ladies complaining. Akona passport za wasichana as we speak now, akona passport za wasichana. Kuna mahali amepeleka wasichana, amewafungia, amewanyanganya simu. She is a scam. Don't work with this lady. I'm telling you, na kama wewe ni agent na unanisikia na uko Kenya, don't fall for her tricks. Ati anakuambia akona connection hii United Arab Emirates. Wewe Nyansuguta, go and look for a job like other Kenyans. Or do a job that is legit. Uwacha kuibia wa Kenya. Enda utafute kazi kama ni ya housekeeping, kama ni ya waitress, ama whatever. Ama wewe enda ujiuze wewe mwenyewe so that you can sustain your family. But you cannot keep sustaining your family and your tumbo yako through kuibia wa Kenya and scamming them. Wa Kenya wanakuja hapa wako kwa street. Some get into depression. Some even die because uliwaleta hapa, uliwa promise job, wamelipa commission, umechukua passport zao, you are demanding money. And soon I'm going to call upon everyone, every victim ambaye amepitia kwa mikono ya Nyansuguta. Let's meet at the embassy, Kenya Consulate, Jumeirah. We write a statement pale, to record a statement pale, and then it will be stamped by the Kenya Consulate. The same report tunaipeleka kwa CID. Then tuone nani atakaa UAE. Ni wewe ama ni mimi. Chagua vitu mbili. Wacha wizi, wacha kuskamu wa Kenya, uendelee ama urudi home, ama uende jela. Alafu unaanza kunitishia ati wewe ni Gulf chairman mgani? Oh, sijui what? Oh, my friend. Uwezi nipeleka anywhere. Wewe unafikiria ni Kenya mahali unalala na politicians, mahali unalala na wakubwa wa maofisi, and then you can intimidate everyone. Unafikiria ni Kenya? This is not Kenya. And go and look for that lawyer. Go and report wherever you can report. Take this by video anywhere. Because me, I'm speaking with facts. With facts. I've been to that company inaitwa Fosan Domestic Workers. Na nimeongea mpaka na manager. Ananiambia wewe unapatiwa 3,200. Ulipia msichana ticket na visa ya kukuja hapa. At the same time wewe msichana amelipa Kenya. I have even the messages zenye umelipo bado na wewe agent mwenye kwa Kenya. Bado unachukua passport ya wewe msichana demanding 100,000. What a shame. Wewe umekuwa kioo kwa jamii, watu wamekuwa kiishi kukuangalia.
watu wame inspire a lot of people, maybe wanataka kuwa like you, but hawajui the real you. You are a thief, you are a scammer. Nyansuguta Eunice Wamboi, don't try me. Don't. I'm not threatening you. Maybe see, I don't kill, but you will face the law. Trust you. You will not survive in this Dubai stealing from Kenyans. You will not survive in this UAE doing human trafficking, because that is human trafficking. There are a lot of better ways that you can earn a living. Not necessarily that you scam people, you steal from people. And then now you need threat and oh, you have a lawyer, you what, defaming. Defaming what? Show me your office. Show me your office. You don't have a license. Show me your office. You are just a scammer operating on the streets. Nyansuguta, Eunice Wamboi, get a life. Get a life. And soon, Nyansuguta. I'm telling you, all Kenyans ambao mumepitia kwa mikono ya msichana, wenye mkona, wenye akona passport yenyu, make sure you come to my inbox. Because you are going to rally all of us to the Kenya consulate. We are going to stop this. We are going to stop this nonsense.